Ardhi ya Samburu sio shwari kwa usalama wa wakazi wanaoendelea kuuawa kufuatia ajali za bomu ya kale yanayolipukia kiholela eneo hilo. Chini ya mchanga wenyewe ni vilipuzi hatari, mabomu yanayoaminika kusalia ardhini tangu mwaka wa 1939, Uingereza ikikabiliana na Wataliano, mataifa hayo mawili yakipigania utawala wa kaskazini ya Kenya. Mabomu mengine yakiwa ya wanajeshi wa Uingereza almaarufu BATUK na wale wa KDF yaliokosa kulipuka wakati wa mazoezi. Tumerejea Samburu baada ya kupata ripoti kuwa bado kuna mabomu yanayozidi kulipuka na kusababisha hofu miongoni mwa wakazi. Kwenye taarifa hii ni kisa cha mwanamke mmoja na kijana wa miaka 7. Kisa kinaanza tarehe 18 mwezi wa Oktoba mwaka huu, eneo la Naishamunye, kaunti ya Samburu. Uso wa Repela Lekiloi ukionyesha wazi madhila aliyopitia. Repela alikuwa ndani ya manyata yake asubuhi ya mkasa. Mtoto alianza kulia na nikaanza kumnyonyesha. Lakini dakika chache nikasikia malipuko makubwa, nikarushwa chini nikiwa nimeshika mtoto. Ni bahati ya mjana, kila mtu ana yake. Mwanawe Repela hakuathiriwa na kilipuzi hicho. Anataja kuponea kwa mwanawe kuwa muujiza, na ni kwa sababu mtoto huyo alikuwa akinyonya titi la kushoto wakati vigaegae vya bomu viliporarua titi la mamake la kulia. Gari la kaunti likanisaidia kufika hospitalini Isiolo. Daktari alifanya upasuaji kwa matiti yangu na kutoa chuma ambacho kilikuwa kimenidunga. Kwa sasa Repela amerejea nyumbani kwake, japo angali ana hasara na wasiwasi mkubwa, asijui iwapo kuungali mabomu mengine karibu na nyumba yake. Hajaweza kurudi hospitalini alivyoagiziwa kwa ajili ya umbali iliopo kati ya nyumbani kwake na hospitali. Mkasa wa Oktoba tarehe 18 haukumwathiri Repela peke yake. Mita sio nyingi kutoka kwake Repela alikuwa na kijana Eric, bado anapata tabu kufuatia kulipuka kwa bomu hiyo wakati huo. Ilikuwa asubuhi. Mtoto wangu alirudi nyumbani baada ya kupeleka mbuzi malishoni. Lakini wakati alifika manyata yetu, kitu ikalipuka na mtoto wangu akarushwa chini akilia. Damu ikaanza kutoka kwa mkono wake wa kulia. Kwa dakika chache alizimia. Nikadhani amefariki, tukamkimbiza hospitalini. Kwa wakati mmoja madaktari walijadili kuukata mkono wa Eric kulingana na adhari ya mafaa yaliyomfika. Ila wakabadilisha uamuzi huo baada ya kuonekana kuwa alikuwa afya yake ilikumbatia vema matibabu aliyopewa. Huku wakulima na wakazi wote kote nchini wakifurahia msimu wa mvua, hapa Samburu wanaweka nyoyo zao mikononi. Hii ni kwa sababu mara nyingi mabomu haya ya jadi husukumwa kwa mikondo ya maji mazito na kuletwa peupe. James alikuwa mfanyikazi ndani ya kambi ya BATUK. Tulipata fursa ya kusema naye kuhusu mikasa hii ya mara kwa mara. Sisi tulikuwa tunafanya hiyo kazi, tulifanya hiyo kazi kwa miaka 9. Every year tunakilia. Kila mali yote ambaye either ni ya Kenyani au British tunakilia yote. Tunahakikisha kuna kitu tunawasha. Wakati sisi tuliwasha kazi, exercise ya British Army au ya Kenyani ijasimama, bado inaendelea tu na bado tu wanaendelea kuweka. Unaona? Hata ingawaje siku hizi unasikia wanaandika watu wakwenda kuokota, but hawafanyi vile sisi tulikuwa tunafanya. Wizara ya Ulinzi kwa mara nyingine imekataa kujibu maswali kuhusu maafa ya mabomu kaunti ya Samburu. NTV vile imewasiliana na ubalozi wa Uingereza, ila hawapo tayari kutoa majibu yoyote hadi kufikia taarifa hii inapopeperushwa. Na anapofiki nchini Kenya, Mfalme Charles wa Uingereza anakumbana na maswali magumu kuhusu nafasi ya taifa hilo kwenye madhila yanayowakumba wakazi wa Samburu na Laikipia, vilio vya Maumau na vizazi vyao. Gena Kirori, NTV.